wilaya tumeona tuanze na mkakati huu wa kukuza na kuboresha na kuendeleza utalii wetu na hususan utalii wa ndani kwa kutoa fursa kwa wanafunzi wa shule za msingi na shule za sekondari kuja kutembea na kuona rasilimali tulizonazo. Na tunafanya hivi kwa malengo ya kuhakikisha tunatengeneza kizazi kitakachoweza kujivunia na kutambua rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametupa Tanzania tofauti na maeneo mengine yoyote. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya imeona tuanze programu hii, na programu hii itakuwa ni endelevu kwa shule zote za msingi na za sekondari zilizoko katika wilaya ya Arumeru. Sisi tumeamua kutangaza utalii wetu kwa kuanza kuwajengea uwezo wanafunzi kwa kuwaonyesha, na hili ni wazo letu ambalo nimeona mimi nikilianzisha wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wengine katika maeneo yao, na wao watafanya kama hivi tulivyofanya sisi. Tunaamini wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanapopata uelewa wa kutosha kuhusu rasilimali tulizonazo sisi kama Tanzania, itawasaidia na nyinyi mnapokuwa kwenda na kuwa mabalozi wengine wazuri wa kutangaza na kuelezea rasilimali tulizonazo.